sanga huyu piti majanga anapenda kudanga ale kudanga huyu piti kisanga huyu piti majanga anapenda kudanga ale kudanga akitembea lojo lojo akitembea sontojo anapenda kubologojo ale majanga anapenda kutikisa nyama anapenda kutikisa nyanya anatikisa bilinganya kuwakusanya hata iwe gofuni hata iwe chooni hata iwe wanjani hata vichocholoni huyu huyu piti kisanga huyu piti majanga anapenda kudanga ale kudanga sanga huyu piti majanga anapenda kudanga ale kudanga tulamcha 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 huyu piti kisanga tulamcha huyu piti majanga anapenda kudanga tulamcha anapenda kudanga tulamcha ale kudanga Tulamcha huyu piti kisanga Tulamcha huyu piti majanga Tulamcha anapenda kudanga Tulamcha alikudanga Nimelima heka 200 mpaka sasa ninavyokuambia nina heka za mpunga za wele za mtama mazao kila moja heka yake awe kaiwe 1200 kila shamba vinatarajia kuvunwa yani mwanangu mwaka huu silali njaa wala sifi njaa afu bwa mambo yake huyo yani kaona vitu vyote vya kuongea nikaona yani kata vitu vyote vya kuongea kaanza kujipamba moto sio najipamba moto sasa unaweza kushindana na mimi sasa basi tunasema mashamba yana ulisi yale mashamba ulisi wewe shamba lako ulitafuta mwenyewe kwa nguvu lako liko wapi niambie likanionyesha twende bondani ukanionyesha liko wapi tuwekee shilingi ngapi ngapi jamani mimi nataka niuze kitu kimoja hivi hapa kijijini hapa au sisi vijana tuliokuwepo hapa kuna mtu ana maendeleo kunishinda mimi hapa nyimbo za asili sawa wewe chure mchafu kaka wewe dada yangu wewe hii au bwana kaka jamani dada yangu chure mchafu jamani wewe hii yani kama siamini hivi amkuelekeze nani hapa kuna mvana mmoja nilikutana naye hapo kati ndo amenielekeza da I say kwanza unasikia yani mimi nikawa najiuliza atafika fikaje huyu dada yangu ndo yule niliyokuwa namzungumzi kila siku karibu sana mguu bia japo nakunywa energy huko ndo kwetu asante sasa mbona huko kwenu baridi sana baridi yenyewe tumezoea ila kawaida tunaona kawaida afu kaka umefubaa umekuwa mbaya shida nini mwanamke huyu wewe nakwambia mwanamke anifubasha huyu wifi yako huyu amna lakini simchumi zambi bwana shughuli za huku bwana shughuli za huku hizi za kulima lima hizi kulima maharage sijui maelewa vizuri kupanda juu ya minazi we choroko kunde ndio vitu kama hivi lakini kaka huko kuna wavulana kweli wewe unizidi mimi hadi unyoja wewe maendeleo mimi sio masamba ya kwangu mwenyewe wewe maendeleo gani una uhakika kabisa masamba mimi sio kwangu wewe sio masamba wewe sio ulisi mimi nati zangu mwenyewe kabisa ni ya kwangu sijatoka kwa faza wangu wala kwa mama mzazi wangu ufariki au sikiliza sikiliza wewe na kitu gani ambacho unacholingia kwamba mimi sikuzidi nani anatumia simu kwa kati yenu hapo niambie mimi simu nimeenda nyumbani iko chaji angalia sasa sasa mimi nisemeje una umeme simu ni wewe unaanza kumiliki kitu kama hichi angalia yaani vitu vinaongea angalia kigugumizi angalia tena vitu vinaongea vitu vinaongea huyu darasa nguo huyu mwanangu anakubali mzigo hapa mzigo wapi wewe unaanza kumiliki kitu kama hichi hapa nyie mtakuwa na misamba kama mimi na misamba kibao tuko ya mkoloto hizi Wavulana wapo unaulizi wavulana kwa nini usiulizi wa kike? Sisi ndo vijana. Sasa unajua mimi nimekuja nitakuwa nashinda tu nyumbani. Marafiki amekulia. Ni marafiki. Sasa je nikija huko? Amekulia mjini. Bwana wapo bwana. Huku nakwambia wanawake wapo, wanaume wapo. Dada yangu jamani muda mrefu. Muda mrefu. Karibu bwana.
Nyamwezi hata huyo wenyewe zaidi ya Nyamwezi. Nimechoka kabisa. Wewe na kuiga. Oi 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 oi. Kama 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 kama. Oi hey. Oi hey. Oi acha wewe. Oi. Sizai kwa nyama. Oi naomba nisikize kwa makini au sio. Oi huyu, yani huyu mnavyomuona au sio? Huyu mnavyomuona. Oi anabonge dada yake, bonge ya PC. Yani nimeona dada kwa macho yangu. Yani mimi mwamu wangu. Huyu mwamu wangu nawaambia. Oi wewe mwamu wangu. Yani wewe mwamu wangu kabisa. Ina maana nyinyi mmemuona dada yangu? Mimi ndo nilikuwa kwa kwenu. Sisi ulikuwa yani. Yaani kama una sister kwa nani yako. Ah, oa baba. Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Sawa, naona mmepoa kama maji kwenye mtungi. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Yule ni dada yangu mimi, amezaliwa mjini, amekulia mjini, amekuja kijijini. Ndio. Sijui umeelewa vizuri. Alafu yule dada yangu kwanza ni piskali, lina rojo rojo, lina sontojo, nzuri kuborogojo. Sasa ni kuambia kitu kimoja. Sawa. Yule dada yangu ni bonge la piskari. Ana urefu wa futi ngapi? Ana urefu wa futi 12, amezaliwa Mumbai, amekulia Bombay. Mama umesahau vipi? Umesahau vipi? Ikabidi safari kuelekea Titoole, Singapore. Sasa sikiliza. Hizi bitch bitch hizi. Anaitwa chura mchafu. Eh? Yule dadangu mimi yule. Sikilizeni niwaambie vitu ambavyo vitamu vitamu. Yule dadangu mimi. Katika familia yetu tumbaki wawili tu. Anakuja huko atakaa kaa miezi michache tu atarudi. Yule wangu. Sasa mimi yule ni dada yangu na nyinyi yule ni dada yenu. Sikiliza. Ndio kwa maana nilikuwa nashanga mbona mnashoboka sana? Mnanishoboke shoboke afu kuzali. Wewe huyu ndio unasambaza naye. Naomba msaidie naye ndugu yako. Oya mzee Sambovu kweli. Mzee Sambovu msikize kwa makini. Hapana. Mimi hapa moja kwa moja sitachelewa, nitaonyesha heshima yangu na taalima tena na taadhima yangu. Na hata mimi pia nitaonyesha heshima yangu na taalima na taadhima. Bora kama vile heshima. Bora nini? Msilete shobo. Dadangu mimi msilete shobo. Ah, umeelewa vizuri. Yeye mwenyewe atamchagua nani anampenda. Sasa naondoka naenda kwenye mioyo. Sawa, haina shida. Mwanangu, oa mimi nawahi kwa kwenye mitego yangu huko. Naenda kwa mioyo. Wewe nenda baba, nenda. Nenda. Mimi nitaenda hapa mashamba. Mimi ni pale. Mbona unadaka? Unajua usione na kushangaa sana. Yaani nakushangaa kwa sababu sio mara kwanza kukuona kwa kweli. Nakumbuka siku ya kwanza nilikuona kule, sijui unanikumbuka vizuri. Ah, ni yule kaka nilokutana naye kule kipindi nakuja. Ndio mimi, ndio huyo huyo. Nawaona wengi lakini wamekondeana kama mifupa. Lakini siwezi kuwapenda kwa kweli. Sawa? Lakini moyo wangu nilipokuona mtoto wewe na jinsi ulivyo muonekano wako, nikaona moja kwa moja unanifaa na mimi nakufaa. Unajua wewe una maneno mengi. Yaani unazunguka, mimi sijui nikajua unataka kuongea nini. Afu kitu chenye tu kidogo. Unajua hapa mimi nawaza kuhusu ile ndo. Afu nayo unanichanganya na maneno yako. Hebu acha longolongo, hela unayo? Yaani kuhusu pesa tena. Jamani pesa hapa kama baresa. Pesa ndo ziko kibao. Pesa zipo nyingi za kumwaga. Hiki kijiji chote unachokiona hiki, hakuna mtu mwenye hela kama mimi. Mimi nina hela kibao. Yaani wewe kuhusu pesa, ondoa wasi. Mimi pesa nakupa muda wote unapotaka, yani nakupa tu wewe, usijali. Eh. Hai kwangu imeisha hii. Ngoja nikuje kukupiga busu moja la mahaba. Ah, ndio sio. Mimi tena kuna shida nini? Nisaidie kwanza kubeba ndoo ya maji. Kubeba ndoo tu. Yaani mimi ungeniambia chochote nifanye nafanya. Yaani katika staili za kubeba ndoo mimi ninazo kibao. Ndoo yako hapa hivi. Wewe mbuluga luga. Wifi yako huyo. Napenda kudanga. Tulamcha. Ale kudanga. Huyu bidi kisanga. Tulamcha. Huyu bidi majanga. Tulamcha. Napenda kudanga. Tulamcha. Ale kudanga. Akitembea lojo lojo. Akitembea sontojo. Anapenda kuborogojo. Ah!
no, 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 no.